Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha muongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa katika somo la 10, tunapoangalia kitabu cha kutafuta marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki utume wake. Kitabu cha robo ya 3 cha muongozo wa kujifunza Biblia katika mwaka huu 2020. Na somo letu la leo linasema jinsi ya kushiriki kwa furaha. Naamini utabarikiwa sana na somo la leo, na kama ilivyoada niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Vako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya chapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana. Asante sana. Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuandalia kipindi cha leo na kukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatuletea ombi la ufunguzi. Anse tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mumbaji wetu, mwokozi wetu, unayeturuzuku na unayetegemeza hata uhai wetu. Tunakushukuru kwa fursa hii ya leo, tunakushukuru kwa karama ya uhai, tunakushukuru hata kwa nafasi ya kujifunza neno lako. Tuakualika ututakase na ututumie kama vyombo, uzungumze nasi na kupitia kwetu uzungumze na mtazamaji mpendwa, ili programu ya leo ikawe baraka kwetu sisi tunaoshiriki wote, timu nzima hapa studio, na wale wengine wote ambao watatazama kule, tukatuandae kwa ajili ya umilele katika jina la Yesu. Amina. Amina. Nakushukuru mchungaji Mika. Asante. Sasa tunapoanza somo letu la leo, somo la 10, jinsi ya kushiriki kwa furaha. Mchungaji Tuvako, ni njia gani inayojadiliwa katika somo la juma hili kuhusiana na kushiriki katika kazi ya Mungu kwa furaha? Na kushukuru mwenyekiti kwa swali hili zuri, na nikishukuru pia kwa fursa hii nzuri ya kutafakari mada hii ya 10 katika kitabu hiki. Na nina wiwa katika kulijibu swali hilo kuangalia katika fungu kuu kwanza, ambalo linapatikana kwenye Mathayo sura ya 9 aya za 37 na 38 zinazosomeka hivi: ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana Yesu anapolijibu hili hitaji ambalo ni dhahiri ni kubwa, ni katika muktadha wa wakati ambapo wanafunzi walijua kwamba kazi walio nayo ni kubwa kuliko wingi wao. Ninajifunza katika somo hili tukavyo lijadili na kuliangalia ya kwamba Bwana ameita watu wake waifanye kazi yake, sio kwa kunungunika lakini kwa furaha. Lakini pia waifanyeje? Ndio kuna mambo yanasemwa katika somo hili ambayo yatatufaa sana. Msemo wa Kiswahili ambao umetumiwa sana katika taifa letu la Tanzania ni huu. Tangu yule baba wa taifa alipokuwa akiutumia, sema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Utaliona hili kijitokeza kwa namna hii katika juma hili. Umoja katika kazi ya Mungu kwa namna gani? Kwa vikundi vidogo vidogo. Naam, ni dokeze mambo mawili matatu, kwamba kuna nguvu katika kuwa wengi. Nguvu ya wingi ni dhahiri hata kwa mtoto kuielewa. Kuna udhaifu katika kuwa na wachache au kutokuwa na wengi. Lakini tunachozungumzia hapa ni huu moja ambao unaleta wengi katika nia moja, kazi ya Mungu. Nimalizie kwa kusema hili ya kwamba katika ukurasa 113 ya mwongozo wetu huu, ninasoma, anasema katika ibara ile ya pili ya katikati pale, kote katika Biblia vikundi vidogo vidogo vinaoneshwa kuwa ni moja ya mbinu za Mungu za kuimarisha imani yetu, kuongeza ujuzi wetu wa neno lake, kuboresha zaidi maisha yetu ya maombi, na kutujengea uwezo wa kushuhudia. Ameeleza sababu kwa mfululizo. Anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walishiriki katika huduma ya vikundi vidogo. Anatamka pia juu ya Musa aliyekuwa kiongozi wa kikundi kidogo. Yesu alianzisha kikundi chake kidogo cha wanafunzi. Mtume Paulo alitembelea ulimwengu wa Kirumi akiwa na kikundi chake kidogo cha wainjilisti wenzake. Kwa ufupi, juma hili tunaangalia haya.
Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Sasa mchungaji Mika, tunamuonaje Mungu katika wazo hili la vikundi vidogo kulingana na somo la juma hili? Asante mwenyekiti, ni kati pastor anazungumza nilikuwa nakumbuka uzoefu na kuwa mwinjilisti wa vitabu. Na moja ya vitu tulivyofundishwa ni kwamba usiende mwenyewe. Mm-hmm. Na ina maana kubwa. Naenda mwanaume, labda nyumba yuko mwanamke tu. Shetani anaweza akazua jambo kwamba umemvamia. Lakini kuna mazingira yanaogofya. Unahitaji kutiana moyo. Ndio. Nyakati zingine mnatembea tangu asubuhi mpaka jioni, hamuoni mafanikio ya kazi. Mhm. Mnatiana nguvu. Niliingia mwenyewe ofisi moja siku moja, nikafukuzwa kama mbwa. Nilikata tamaa. Na hisi tungekuwa wawili tungetiana nguvu. Yeah. Siku ile nilirudi ndani kwenda kuomba na kumlaumu Mungu. Kuna binti moja aliingia mahala pia hivyo hivyo. Kwa hiyo ninaona hekima kwamba Mungu aliona vyema tufanye kivikosi. Na kama vile nakawia kujibu swali la mwenyekiti, sasa nirudi. Nilikuwa na mimi naongezea pale, maana naona hata timu za mpira wanakuwa timu. Naam. Wanakuwa 11. Na wanacheza. Angekuwa mmoja lakini wakiwa wengi nadhani wanacheza vizuri zaidi. Na katika kiroho iko hivyo. Sasa kwenye mwongozo wetu siku ya Jumapili, ukurasa wa 114 anazungumza juu ya Mungu, wazo la Mungu. Na huenda mahala ambapo tungeweza kusoma ni soma mafungu machache kabla ya kueleza. Mwanzo moja fungu la kwanza. Imewani kila siku inashuka, natamani leo nilazimisha kaya hapo hapo. Nadhani tutaweka manati hapo. Ni zamani nilikuwa na kasikwizi, naona nafikiri hata nikitumia. Mwanzo moja mstari wa kwanza mpaka wa namshukuru Mungu kwa hilo, maana na hilo alitokea hivi. Ni kweli. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Ukienda fungu la 26 mwanzo moja anatumia maneno mazoea na mtatizo tena nimeishika na kuipandisha. Mwanzo moja 26 Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mm-hmm. Kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Moja ya vitu tunavyo tazama na mwandishi anapendekeza ni kwamba Mungu naye katika nafsi zake tatu amefanya au anafanya kazi kama kikundi kidogo. Tukipenda kuweka lugha hiyo, labda tuigeuze kidogo, tuseme wanafanya kazi pamoja. Mm-hmm. Nafsi tatu zote zinafanya kazi pamoja. Ugumu ambao labda tunao ni kwamba wao si watu watatu, lakini ni nafsi tatu. Ushahidi upo kwenye mafungu haya. Anaposema Mungu akasema na tufanye mtu, neno linalotumika la Elohim ni la wingi. Na linapendekeza kwamba kuna nafsi zaidi ya moja. Hata hivyo Kiswahili kimetusaidia na tufanye. Na tufanye. Na si sehemu hii moja tunaona mahala wakati wasi ulipoingia katika Mwanzo 6 nafikiri, Mwanzo 11 wasi ulipoingia, Biblia inatumia neno Mungu akasema na tushuke chini. Wanaonekana kwamba moja ya sifa ya Utatu Mtakatifu katika ule umoja wao ni kushauriana. Na kushauriana hapa ni yani kabla ya yani kama wana
wanashauriana, wanazungumza mambo pamoja na wanapanga pamoja, wanatenda pamoja. Ndiyo moja ya sifa ya Mungu. Tunasema na umoja kwa sababu tunamuona hapa anasema na tufanye. Na kuna sehemu zingine tunaona pia nafsi hizi tatu zinajitokeza zikifanya pamoja. Yesu alipokuwa hapa duniani anabatiza, sauti ikasikika kutoka mbinguni ambayo tunasema bila shaka ilikuwa inatoka kwa Mungu Baba. Huyu mwanangu mpendwa nipendezwae naye. Huku chini Roho Mtakatifu kama huwa akashuka akatua juu yake, juu ya Yesu. Kwa tunaona nafsi zitatu zikifanya pamoja. Mwandishi amependekeza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, kama leo tukisema wanashirikiana mithili ya kikundi kidogo, wanatenda hivi au wanaonyeshwa kwenye Biblia wakitenda hivi moja katika uumbaji. Mwandishi alitaka kutondoa kidogo, lakini akatuonya kwamba hatuna maelezo ya kutosha. Maana anataka kusema Mungu Baba alipanga, alafu Mwana akafanya, Roho aka kwamba walifanyaje, tunaweza tusiwe na maelezo ya kutosha. Lakini tunajua kwamba nafsi zote tatu zilishiriki pamoja katika kuumba. Na eneo jingine ambalo tunawaona kama ambavyo nimependekeza pale nyuma ni katika ukombozi. Kando ya hiyo kwamba tunawaona wakifanya pamoja ile ya kwamba wakati wa ubatizo tunaona Yesu anabatizwa, Roho anashuka juu yake, Baba anasema, tunaona pia kwamba Yesu anasema nitamuomba Baba atamtuma Roho. Yesu anasema ninafanya yale ambayo Baba ananiambia. Ni kama wamefungwa pamoja, na Yesu alirudia sana kusema mimi na Baba ni wamoja. Kwa hiyo kielelezo kimoja cha utendaji wa vikundi vidogo ni cha Baba, na nadhani kwamba utendaji wao unafanikiwa sana kwa sababu moja nyingine. Sisi tuna kachembe ka ubinafsi kidogo. Tukifanya wakati mwingine tunashindana nani afanye vizuri zaidi. Hako ni ka kwetu. Yaani toka na yule alifanya vizuri na sisi tuko watatu hapa. Kini sio kama nafsi tatu za Mungu anyway. Lakini kibinadamu kuna nyakati mtu yule anayetenda anasukumwa na kale kachembe ka ubinafsi ka kutaka labda mwingine aonekane amefanya vizuri zaidi. Sisi tunafanya kibinafsi. Nafsi tatu za uungu hazina hata chembe ya ubinafsi. Na kwa ajili hii kazi yao ni kamilifu. Na namshukuru Mungu kwamba kadri tunavyokaa ndani ya Kristo, ubinafsi unapungua na sisi tutafika pale. Kwa hiyo tunaweza kusema Mungu Baba ni kielelezo cha utendaji wa vikundi vidogo, na kwa kweli unaonekana katika swala la ukombozi, na interest kubwa ya Mungu ni ukombozi wa mwanadamu. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Tuvako, Agano la Kale linaonyeshaje faida za vikundi vidogo katika jamii za watu? Wow, nakushukuru kwa swali zuri. Nimeguswa na maelezo ya Mchungaji Mika juu ya ule umoja unavyoonyeshwa katika kikundi. Umetumiwa mwandishi alikuwa mwangalifu, anasema inapasa tuwe waangalifu tunapolinganisha mambo ya Mungu, lakini akasema hii nayo ni kielelezo, na hiyo kwa kweli imetufikisha pazuri. Tunapoangalia katika Agano la Kale juu ya vielelezo na faida za vikundi vidogo, la haraka ambalo ninaliona lililojitokeza kwenye somo la juma hili linatajwa kwenye Kutoka sura ya 18. Pale yule mzee Yethro alipokuja kwa Musa na kutoa ushauri, kuhani wake Mungu aliye juu akasema, labda niseme tu kwa ajili ya faida pia ya mpenzi mtazamaji, niende kwenye Kutoka sura ya 18 lao kwa aya zile chache tu tuzione zinapoanza kulielezea hili. Ni kitabu cha pili katika Biblia, Kutoka sura ya 18
Na tunasoma aya kama 3-4 hivi, aya 21 hadi 25 ambayo inasomeka hivi: zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa 100 na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua huo mzigo pamoja nawe. Kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia. Akachagua watu wenye uwezo kama vile sifa zilivyotajwa pale. Watu wa maelfu, wa mamia, wa 50, wakuu wa 10. Nilipokuwa nikitafakari hii sehemu, nikaiona hii taswira ya mfumo ambao Yethro aliupendekeza kwa Musa mkwewe, mme wa mtoto wa binti yake. Kwamba hapa ukipanga hivi, taifa zima limekuwa kwenye vikundi vidogo vidogo na linatawalika. Sio kila mmoja tu anakuja na tatizo lake, anakuvamia mamilioni ya watu, mtu mmoja. Naam, ndio maana alimwambia huna budi utakufa wewe. Haiwezekani. Na kwa namna hiyo akaweka huo mfumo. Na unaweza ukafikiri kwa mazingira ya kawaida, kama watu wote katika Israeli walihesabiwa wakawekwa katika makundi ya 10, 50, 100, 1000, basi hata Musa alikuwa kwenye moja ya vikundi vidogo. Ili mpango ukamilike, wale ambao ni viongozi hata wa mamia pia wanahusika katika kikundi cha watu 10. Na unahama kutoka hapo, nawe unaweza ukaona katika jamii ya dunia yote hata leo ndio utaratibu tu wa pekee wa kufanya na kutatua na kushughulikia masuala ya kijamii, sio tu ndani ya kanisa, kokote. Na hivyo mfumo huu unaoonekana dhahiri katika mfano huu ambao ni kielelezo cha pekee kwenye Agano la Kale haukomei pale, unakuwa na manufaa kanisani wazi kabisa. Na tutaiona hii mbele kule, kuna mahali ambapo nadhani tutaelezewa hata mifano ya idadi ambazo wale wataalamu wa mambo ya vikosi au vikundi vidogo vidogo wamegundua faida zilivyo katika watu 6 hadi 12. Nimalizie tu kusema hili ya kwamba Bwana Yesu anapokuja na mfano huu ambao tutauona namna kwa namna yake, anakuja kujenga kile ambacho yeye mwenyewe kama muumba, naamini kupitia hata kwa Yethro, alikiwekeza kwenye taifa lake. Nisome tu hii nukuu hapa. Ni jambo linalosisimua kuwa wabobezi wa vikundi vidogo hutuambia kuwa ukubwa unaofaa wa kikundi kidogo ni kati ya watu 6 mpaka 12. Yaani hii haijalishi imani, ni wale wataalamu wa namna ya kushughulika na jamii. Anasema huu ni ukubwa ambao ni sawa na ule ambao Musa na Yesu waliutumia katika kuunda vikundi vyao. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, tunajifunza nini katika muundo wa Yesu wa kutumia kikundi kidogo, kwa kikundi chake kidogo? Asante mwenyekiti. Na kama alivyoeleza mchungaji, Yesu alifanya kile ambacho alimtumia Yethro kumshauri Musa. Yesu alipokuwa hapa duniani, moja ya vitu alivyofanya vya pekee ni kuunda kikundi chake au kikosi chake cha kazi. Na ninaguswa kwamba kabla ya kufanya hivyo alienda kwa maombi Roho Mtakatifu, kikundi kile cha juu, akamsukuma na kumpa hekima namna ya kuwachagua, ndipo akaja akachagua 12. Kwa Yesu alikuwa na wanafunzi 12, pamoja na kwamba alikuwa na wafuasi wengi waliomfuata, lakini 12 hawa ndio aliofanya kazi nao.
Inavutia pia kwamba ndani ya 12 Yesu alikuwa na kikundi kingine kidogo cha watatu. Alikuwa na duara kubwa la nje la 12, alikuwa na duara dogo la ndani la watatu. Watatu. Na wanajitokeza kwa sababu katika bustani ya Getsemani alipokuwa naomba akawachukua Petro, Yakobo na Yohana akaenda akaomba nao. Alipokuwa anapanda mlimani katika eneo lile ambalo alibadilika sana akawa katika namna ya utukufu, alikwenda na Petro, Yakobo na Yohana. Alipokuwa anaenda kutibu katika nyumba ya Yairo, kuponya, kufufua. Alipofika pale watu wakawa wanazomea anapoambia hajafa, anasema unasemaje hajafa? Ashakufa huyo. Alichukua wale watatu, akatoa watu wengine wote nje. Akaingia na wale. Sasa utaona ni kama vile Yesu ana vikundi viwili. Lakini nilikuwa naitazama kama familia. Baba, mama na watoto. Amina. Familia za Kiafrika tunakuwa na watoto 10 labda. Kikundi kikubwa kidogo. Kikubwa. Kiongeza baba na mama 12. Timu ya mpira, referee na. Kwa hiyo nadhani anayezaa 10 anakuwa bado yuko kwenye kile kikosi kama umesema 6 hadi 12. Yeah, ndiyo. Japokuwa nadhani hiyo ni zamani. Siku hizi si ni kinakuwa na watu 5, hatufiki 6, labda inabidi tuwe tunafika 6, sijui kama hiyo inapaswa. Lakini utaona pamoja na kwamba hamna ubaguzi wowote ndani ya familia. Kuna uwezekano nyakati zingine ukakuta kwamba wako watoto wako karibu zaidi na wazazi kuliko wengine. Ndiyo. Wazazi hawabagui, wanahudumia wote vizuri na hata wenzao wanajua kwamba hawa huyu na mara nyingi utakuta wale watoto wamejenga ukaribu mkubwa zaidi. Watoto wazazi hawabagui. Ninachofia hapa ni kwamba mwingine asiye akasema okay. Basi mimi nakuwa na kanisa na wazee 10 nachagua watatu tu ndio nafanya na karibu na hapana. Sio maana yake kwa sababu hatuoni hata chembe ya ubaguzi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Wote walijisikia kupendwa, wote walijisikia kuthaminiwa, ila hawa watatu walikuwa karibu zaidi. Walikuwa wepesi. Kama ile mtoto ambaye anataka atoke na baba muda wote. Yakobo, Yohana alikuwa analala kifuani mwa Yesu. Petro ndio yule ambaye tunaona majibu yake alikuwa mepesi haraka haraka. Kwa hii si kwamba Yesu alichagua kwamba anawasikiliza ni hawa watatu, hapana. Aliwasikiliza wote, ila hawa walimimina mioyo yao zaidi, wakawa wako karibu zaidi hivyo. Kwa Yesu anatupatia kielelezo cha kikundi kidogo. Kama hutajali mwenyekiti, nisome ukurasa 115. Karibu mchungaji. Kusudi la Yesu la kuwaita wanafunzi lilikuwa kuandaa kiroho na kiutendaji kwa ajili ya utume kwa ulimwengu. Kwa kujumuika naye wangekuwa katika neema. Katika mkitadha wa mikutano yao katika vikundi vidogo vidogo, waliweza kujifunza jinsi ya kuhudumu kwa ufanisi. Walimuona Yesu akihudumia mahitaji ya watu waliomzunguka. Walijifunza kwa kuangalia jinsi ya kutumia karama zao. Kusudi la vikundi vidogo vya Yesu lilikuwa malezi ya kiroho na uinjilisti. Ni hitimishi mwenyekiti labda kwa sasa kwa kusema vikundi hivi, moja ya faida yake kubwa ni kwamba vinatupa fursa ya kushiriki. Mkiwa wengi, piga picha tu hata ya darasa kubwa lina wanafunzi labda 20. Haiwezekani kila mmoja aongee. Lakini mkiwa 4, 5, 6 ni rahisi. Huyu anaongea, yule anaongea, yule anaongea, yule anaongea. Ni rahisi kushiriki, ni rahisi kusaidiana, ni rahisi kutiana moyo, ni rahisi. Ndio kusudio lake, na nafurahia kwamba mwongozo wetu unasema namna au jinsi ya kushiriki kwa furaha. Naam. Kwa hiyo vikundi hivi vinatoa fursa ya kushiriki. Napenda tunavyofanya hapa studio. Maana tuko timu kubwa. Tunaonekana watatu. Tatu? Lakini tuko timu kubwa. Huenda 7, 8, 9. Yaani angalau hata wale ambao wako kwenye kipindi tu, unaona yule yuko pale, yule anafanya, huyu anashika hiki, huyu anashika mwisho wa yote. Na ndivyo Mungu alivyotufanya, na tunacheka pamoja na kutiana moyo pamoja.
Na Yesu naye alitupatia kielelezo hicho. Amina, nakushukuru sana mchungaji Mika, ndio mchungaji Tuvako, niongeza fupi. Nashukuru sana, nimebarikiwa kwa maelezo ya mchungaji Mika. Niungane naye kwenye ile sehemu ile ile ya kurasa 115. Nimependa ile kusudi kwamba kumbe kusudi la Kristo ni mambo mawili, malezi ya kiroho, uinjilisti. Kamba vikundi ya pasa viwe na malengo hayo. Kimoja kikipungua katika hivyo viwili, tutaona mbele huko mambo yanavyoweza kuwa. Lakini kingine ambacho nimeguswa nacho ni kutambua kwamba vikundi hivi vinaleta uzoefu binafsi ambao unakuwa unabadilisha, unagusa maisha ya mtu mmoja mmoja. Nadhani tuliona hilo pia, nadhani tutaliona pia tena katika mfululizo huu, namna ambavyo mtu anapoingia kwenye kanisa alafu akutane na kikundi inampokea vizuri. Anajisikia kwamba sio sehemu tu ya watu fulani tu waliokusanyika, lakini kuna mgusano wa watu mahususi. Huyu ni fulani, huyu ni fulani. Hapa hatuwezi kupata shida kusema huyu ni dada Mercy, huyu ni mchungaji Mika, huyu ni Tuvako, na wale wanaoshikilia kamera, kila mmoja kwa namna yake. Inabariki. Amina, nawashukuru sana wachungaji kwa ufafanuzi huo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 10, jinsi ya kushiriki kwa furaha katika robo hii ya 3 ya mwaka 2020. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi wa awali uliopatiwa na wachungaji hapa kwa namna ambavyo vikundi vidogo vina kuwezesha ushirikishwaji huu ambao unaleta furaha. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde, usiondoke kando ya runinga yako, uzidi kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji, tunarejea tena. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la 10, robo ya 3 mwaka 2020, jinsi ya kushiriki kwa furaha. Sasa mchungaji Tuvako, mfumo wa mwili unatufundisha nini juu ya ushirikishaji wa wote katika kanisa? Nakushukuru mwenyekiti, nikiangalia hilo swali ninaongozwa ku tafakari wa Korintho wa kwanza sura ya 12, aya zile 12 hadi 25 ambazo zinafafanua mwili kama sitiari, mfano ulio hai ambao unatumika mtume Paulo anapolielezea kanisa, anautumia huo. Na unajua anatomi na fiziolojia inapotudhihirishia jinsi mwili wetu ulivyo, tunaona ya kwamba sio tu mkusanyiko wa viungo vilivyotupiwa. Kila kiungo kina namna ya kushirikiana na kingine, na hivyo mfumo husika unakuwepo. Uwe ni wa mifupa, uwe ni mfumo wa damu, uwe ni mfumo wa hisia, uwe ni mfumo wa macho wa kuona, mfumo wa kusikia. Kila kimoja kina namna fulani ambapo mtiririko Mungu alivyouumba, kila kiungo kinaposhirikiana na kingine kwa utaratibu ule maalum, kazi njema inafanya mwili kuwa uko vizuri. Kimoja kisiposhirikiana na vingine katika mfumo husika, ule mfumo unashindwa kufanya kazi. Na unaposhindwa kufanya kazi, tunasema ama ni mgonjwa au ni kilema, amelema, kwa sababu kuna kitu ambacho hakikukaa sawa kwenye mfumo husika. Sasa ikiwa basi Mungu Mwenyezi, mwenye kuumba, alituumba kwa mfano wake na kwa jinsi, mahali pengine anasema kwa jinsi ya ajabu na kushangaza, namna hiyo mtume Paulo anapokuja kutumia huu mwili anasema kanisa ni kama hivyo.
kila kimoja na mwenzake na kupangwa kwa ajili ya huduma. Na katika sura ile ya 12 anasema hata vile ambavyo ulifikiri kwamba ni vidogo mno vina umuhimu mkubwa. Mkubwa sana. Kisipo kuwepo na kisipo fanya kazi yake vizuri, athari yake utaijua. Na hivyo kwa maelezo hayo yaliyo sahili, anasema hivi katika maelezo ambayo nimeyapenda sana ukurasa 116. Nisome katika ibara kabla ya mwisho, kama mbili pale mwisho. Anasema vikundi vidogo huandaa mazingira mazuri zaidi ya kufanyia mazoezi ya karama zetu za kiroho, na zinaweza kuwa moyo wa huduma ya uinjilisti wa kanisa mahalia. Ellen G. White anasisitiza juu ya thamani ya vikundi hivi vidogo kwa maneno haya, anasema uundaji wa vikundi vidogo kama msingi wa juhudi ya Kikristo umewasilishwa kwangu na yule asiyeweza kukosea. Naomba niweke nukta hapa kidogo, kwa sababu ni kauli ya muhimu sana ambayo inachukuliwa kutoka kwenye kitabu hiki cha Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa ule wa 21 na 22 kitabu cha 7. Yule asiyeweza kukosea inamaanisha hakutupatia huu kwa uvuvio wa roho wake, yani ambavyo alimvuvia mtume Paulo kuiandika Wakorintho wa kwanza 12, kama vile tu ni kitu cha kupendeza. Ni kitu cha maana na ni cha muhimu. Na kwa maana hiyo ninaguswa kushuhudia hapo ya kwamba katika kanisa lolote ambalo nimekuwepo mahalia, kilicho nipatia furaha zaidi, pamoja na mjumuiko wote wa watu wanaoamini, ni vikundi vidogo vidogo. Na unapotafakari uzoefu huo binafsi, unaona jinsi ambavyo hivyo vikundi vimekufanya udumu katika imani, iwe ni katika mafundisho ya kujifunza neno la Mungu, mwongozo huu tunapojadili pamoja katika vikundi vidogo, au kwa namna zingine zote. Lakini nimalizie kwa kusema hivi, anapomalizia huu ujumbe wa ushuhuda kwa kanisa, ikiwa kuna idadi kubwa katika kanisa, hebu washiriki wapangwe katika vikundi vidogo, washughulikie sio tu washiriki wa kanisa bali pia wasioamini, ile malezi na pia uinjilisti. Anasema ikiwa katika eneo moja kuna washiriki wawili au watatu tu wanaojua ukweli, hebu wajipange wenyewe kuwa kundi la watendakazi. Niwahi kuwa katika kanisa ambalo tulikuwa washiriki 7. Kwa takriban mwaka mmoja na nusu sikujua kanisa la wenye washiriki 100. Katika hizo sehemu za baridi kabisa. Kwa tawi. Well, unaweza ukalita tawi, unaweza ukalita company au branch, lakini kwa ukweli mlikuwa shirika. Lile lilikuwa kanisa. Amina. Lilikuwa ni kundi dogo lililotekeleza mambo yanayofaa kuliita kanisa. Kwa namna fulani kila mmoja alikuwa anaweza kufanya, kama sio kwamba huyo leo anakusanya sadaka, huyo leo atafundisha, kesho yule atakuwa anaimba wimbo maalum, yule mwingine atakuwa anatoa. Kulikuwa na vitu vya kufanyika ambavyo watu 7 tulitoshea kwa mambo ya msingi. Anasema iwe ni kanisa ambalo na wengi au wachache, kila mmoja ana nafasi ya kufanya, wajipange kuwa kundi la watenda kazi. Nimalizie hii. Anasema hebu wadumishe kifungo chao cha umoja wao, wakijikusanya pamoja kwa upendo na umoja, wakipeana shime wao kwa wao kusonga mbele, kila mmoja akipata ujasiri na nguvu kutokana na msaada wa wengine. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa Agano Jipya linaonyeshaje faida za vikundi katika uhai wa kanisa? Asante, nilikuwa najua nanipatia niongeze kidogo. Oh. Karibu. Lakini basi nitaenda kwenye swali. Maana hata hivyo ambacho ningesema ni kwamba mkazo utaona ni fursa ya kila mtu kushiriki. Yeah. Kila kiungo cha mwili ni cha muhimu sana. Kama unadhani kidole au kucha sio ya muhimu, itoe tu uone kidogo. Au kama unadhani hata hizi nyusi za hapa kope hizi
hizi ni kope. Kope. Nyusi ni hizi hapa juu. Nyusi ni hizi hata hizi sijui zinafanya nini. Zinazuia vumbi. Zinazuia vumbi na mambo mengi. Yani viungo vya mwili vina mfumo wa utendaji mwili unavipa thamani sana viungo vya mwili. Kwa sababu kila kimoja kinategemea kingine. Yeah. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka samani mwenyekiti. Tuwe ndani ya kanisa lake. Kila mtu. Sorry pastor, hata ulipokohoa hapo. Yeah. Kuna mfumo ulifusaidia kutoa kilichokuwa kinawasha. Hata kukohoa nako me. Yeah. Mindi jua hiyo. Yeah. Itakui meharibu kipindi basi. Lakini viungo vyote. Yeah. Ili asiwepo mshiriki anayedhani yeye ameenda tu kusindikiza. Yeah. Au kusikiliza. Yani yeye wako wenye kushughulika mle ndani ya kanisa. Ndio. Alafu wako wengine ambao wao wanaenda wanakaa wanasikiliza wana nani na kwa hiyo wanaona kwamba hata nisipoenda haile tofauti, hata nikienda haile tofauti. Mungu hakupanga hivyo. Yeah. Ili kila mtu ashike nafasi yake basi vikundi vile vidogo na kwa kweli niende sasa kwenye swali mwenyekiti. Ndio pastor. Agano jipya. Agano jipya linaonekana kuwa na mlipuko mkubwa sana wa ukuaji. Amina. Katika miongozo tuliyosoma masomo yaliyopita nyuma tulikuwa naona mara wabatizwa 3,000, 5,000 na wakati mwingine tunadhani kwamba huenda walikuwa wahesabu wanawake na watoto. Watoto wabatizwe. Lakini inawezekana wanawake. Na siri yake mwandishi wetu ametukumbusha kwamba inawezekana siri ni kazi aliyoifanya Yesu, huduma ile iliyofanya, mbegu iliyopandwa ilikuwa inaota, lakini pia siri nyingine ikawa ni kazi ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Ila hatuwezi kuepuka ukweli kwamba muundo wa kanisa katika vikundi vidogo ulifanya sehemu kubwa sana katika kuleta huo ufanisi. Na nilikuwa naangalia nikaona Paulo alifanya ziara nyingi labda 3 zinazo za kimishonari na kila anapoenda na kikosi chake anaambatana nacho. Ndiyo. Na daktari Luka hakuona shida hata kuwa anataja wale alioambatana nao. Katika Matendo 18 fungu la kwanza hadi la 5 labda nisome kidogo. Baada ya hayo, Paulo akatoka Athens, akafika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia. Siku za karibu pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Claudia amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao akafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Utaona daktari Luka aliona ni vizuri ataje majina. Kuacha tu kusema alikuwa na watu fulani anafanya nao, anawataja kabisa Priscilla na Akila na wenzake ambao alikuwa nao. Kwa hiyo utaona Paulo alikuwa na kikosi. Nyakati zingine ametajwa Paulo, Barnaba, Yohana Marko pamoja na Sila. Hata wakafika mahala kidogo wakawa kama wakaonyesha tofauti zao. Na zile tofauti mwandishi ametuandikia zikawa baraka kwa kazi. Kwa sababu walilazimika kugawanyika. Barnaba akamchukua Marko. Paulo akamchukua Sila. Wakaenda. Yeah. Na Barnaba naye akaenda na Paulo. Yeah. Marko. Marko wakati huo anaonekana alikuwa mchanga kidogo. Na kikundi kidogo kikamkuza. Yes. Maana kazi yake ni kumlea akue. Baadaye Paulo anaomba mniletee na Marko. Kwa hiyo utaona walitenda kazi kama vikosi. Yeah. Vikundi vidogo vilivyokuwa vinafanya. Na kama nilivyosema tofauti zao zilisaidia tu kuboresha mambo. Tofauti za karama zao, mazingira yao na uzoefu wao vilichangia katika ukuaji wa kanisa.
Kila mmoja wao alichangia katika utume wa Kristo kutoka katika utajiri wa mazingira yaliyotokana na uzoefu binafsi wa kuwa na Yesu. Walikuwa wamekuwa na Yesu, sasa walitoka kwenda kufanya. Na kwa hiyo nimeona vikundi vingi kwenye Agano Jipya. Mwenyekiti kikundi kimoja naanza kuvitaja ni kile cha mashemasi. Kulikuwa na kikundi cha mashemasi. Kulitokea mgogoro kanisani, wakaona sasa itakwamisha kazi. Kikaunda kikundi kidogo cha mashemasi. Saba. Wakafanya kazi, tatizo likaisha, injili ikaendelea. Kulikuwa na kikundi cha maombi, naona vilikuwa vingi ila nataja kimoja. Kina Petro alipowekwa ndani, kikundi cha maombi kikaomba. Milango ya gereza kule kafunguka, wakajikuta wametoka. Nadhani nifungue ukurasa wa 123. Nitataja tu kwa sababu ya muda. Kulikuwa na kikundi cha maombi, nimetaja hicho cha mashemasi. Alafu kulikuwa na basi nafikiri labda nikitaja hivyo vichache. Unaweza kaorodhesha aina ya vikundi kadri inavyowezekana, lakini ni kwamba katika kila kikundi kilihusika na maombi, ushirika, kujifunza neno na huduma. Na katika utendaji wao huu nimegundua kwamba waliweka mkazo mkubwa zaidi si tu katika kujifunza neno, bali katika kushuhudia. Walipoacha tu kazi ya kushuhudia, kikundi kilianza kudorora. Walipoacha kusoma neno au kusoma kidogo, kiliacha kudorora, kianza kudorora. Walipojishughulikia mambo yanayohusiana na yao tu, nguvu ya kikundi ilipungua. Lakini walipoweka kikundi katika maombi, katika ushirika, katika kujifunza neno, katika huduma, kikundi kiliimarika. Sasa inatufundisha tena kwamba Agano Jipya ni kielelezo cha namna waliotenda kazi kivikosi na kuweza kushirikisha washiriki kwa kadri ilivyowezekana, kama si wote, na kanisa likakua kwa kasi kubwa. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kuna vikundi gani katika kanisa lako leo vinavyolifanya kanisa lako mahali kuwa hai? Ninakushukuru kwa swali zuri. Nimeguswa na maelezo ya Mchungaji Mika. Labda nikudokeze mwenyekiti, wakati mwingine huwa tunayaongea haya kidogo kabla ya kuja hapa, na tulipokuwa tunaliongea somo la juma hili, Mchungaji Mika alikuwa na wahi sana kutafuta kundi la mashemasi. Sijui anawapenda zaidi kuliko wengine. Naamini kwamba kama mchungaji, si kwamba anawapendelea, ni kwamba tu alikuwa anataka kuona haya makundi yalivyogawanyika na huduma zao kanisani. Kundi nililolipenda, ninalolipenda sana kwa kweli hata leo, ni kundi lile ambalo ni la kujifunza pamoja, mwongozo wa kujifunza Biblia. Ni kweli kwamba kwa sababu ya huduma mara nyingi huwa sipo kwenye kanisa langu mahalia. Hivyo ninalimisi sana, ninalikosa sana. Natamani ningekuwa na kila sabato namna ya kukutana. Lakini ninachojifunza pia ni hiki kwamba kadri tulivyo katika kikosi au kikundi dogo hili, tulipojikita sio tu katika kusoma maandiko, lakini kuangalia namna gani tunaweza kuwafikia wengine, ndipo furaha ya kikundi ilipoongezeka. Sio tu kufurahia mjadala. Na hilo hata kwenye vikundi vingine, kwa mfano vikundi vingine ambavyo binafsi swali uliouliza ni uzoefu binafsi. Kikundi kingine ambacho mimi huwa kinanifurahisha sana, napenda sana nyimbo. Napenda sana uimbaji, na sijui Pastor Mika nadhani anasema ati zamani alikuwa mwimbaji mashuhuri. Lakini ninapenda sana mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya. Amina. Sijui kwamba bado, lakini uimbaji unagusa paka ncha ya mwisho ya furaha yangu, namna ya kusifu kwa njia ya nyimbo. Lakini pia nimejifunza kwamba kila kikundi cha nyimbo kanisani kinapokuwa kikifanya huduma kwa njia hiyo, kwa ajili ya uinjilisti, ndipo kitakuwa kikifanya vizuri zaidi, hata namna kinavyoimba. Kikikomea tu kuburudisha hakiendi mbali, lakini kikiwa na azma
kikiwa na mikakati ya kufanya uinjilisti, huwa kinakuwa na mguso usio wa kawaida. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kwa dakika chache utuhitimishie somo letu la leo, jinsi ya kushiriki kwa furaha. Alikuwa ameniwahi kwenye vikundi hapo. Nilijua tu atataja ile ya kwako. Ya mwongozo. Lakini nina hiyo ya uimbaji, nilikuwa kwa kweli na mimi nimeguswa nayo. Amen. Napenda wanavyojitoa, napenda wanavyofanya mazoezi, wanatumia muda mwingi sana maandalizi. Sana. Na wanawabariki. Wakijipanga vizuri huwa wanafanya uinjilisti sana. Yeah, kabisa. Wakati mwingine hata wa mikutano ya hadhara, pitisha kwaya zipite tu, hata wanaimba, wanapita kwenye mitaa. Ndiyo. Watu wanajaa uwanjani, wanakutana na Yesu. Kabisa. Napenda kikundi cha vijana. Napenda zile siku wanaenda kutoa damu. Yeah. Wanaenda kutoa huduma. Yeah. Vijana ni kikundi cha pekee sana. Yani wana vitu vingi. Amina. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanya kanisa liwe hai. Na nadhani sehemu kubwa ya kanisa ni vijana. Napenda kile kikundi cha wanaokusanya vitu wanapelekea kusaidia wahitaji. Ndio. Hapo. Napenda kikundi cha wanahabari. Amina. Wanafikisha injili mpaka mahali ambapo tusingeweza kuingia. Hey, yani it's amazing. Yeah, kabisa, kabisa. It's amazing wanavyofanya. Yeah. Napenda wale watu waliounda vikundi kwenye mtandao. Yes. Ambaye karibu kila siku kwenye simu yangu ninaona ananiambia kwa anantumia ujumbe kwamba leo ni siku yako ya kujitoa kwa Yesu. Wanafanya. Ndiyo. Na kuna kikundi ambacho kazi yao wanatengeneza hivyo, wanatuma jumbe, wanafanya. Na kwa kweli nadhani kama mtu hana pa kushiriki ni kwa uamuzi wake, lakini kanisa la sasa, mazingira ya sasa, kila mshiriki anapaswa atafute kona yake ambayo atafurahia kumtumikia Bwana na kukua na kuimarisha wenzake na yeye kuimarishwa na kuwekwa tayari kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Amina. Amen. Asante sana mchungaji Mika. Nawashukuru sana wachungaji kwa uchambuzi mzuri wa somo letu la leo, somo la 10. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo letu la 10 katika robo hii ya 3 ya mwaka 2020, jinsi ya kushiriki kwa furaha. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa kina uliopatiwa na wachungaji hapa. Umeona vikundi mbalimbali na namna ambavyo vinatumika kueneza kazi ya injili. Basi usikose kuungana nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, Ijumaa saa 1 kamili jioni, na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30. Uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, mchungaji Tuvako atatupatia ombi la kufunga. Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, mfalme wa falme, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakutukuza kwa ajili ya siku ya leo na katika mada ya juma hili ambapo umetukumbusha na kutufundisha namna ya kuiweka furaha ya wokovu mioyoni mwa watu. Hatuwezi bila wewe. Katika vikundi hivi vidogo vidogo ambavyo umetupatia fursa ya kuwa sehemu yake, tunakualika utuwezeshe kuwa hai tukiongozwa na Roho Mtakatifu katika kuielewa kweli yako, katika kulelewa ndani ya mioyo yetu, na katika kuwaleta wengine katika furaha hii. Mbariki mpenzi mtazamaji pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen. Amen. Wachungaji nawashukuru sana. Asante sana mwenyekiti. Karibuni tena kipindi kijacho. Amen. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya waridi ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera naitwa Kimweri na Jacob Mangombe akichanganyia picha, Jennifer Mrema, na mafundi mitambo wetu Lama Kabwebwe, Donald Fisco na Namoi Mbuji. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.